Rais William Ruto amewashutumu wakosoaji wa serikali kwa kuvuruga ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kesi zilizofadhiliwa kuwasilishwa mahakamani. Rais hata hivyo alisema kuwa utawala wake unaweka sera zinazofaa za kurahisisha utoaji huduma hasa katika sekta ya afya na kuongeza kuwa hakuna atakayefanikiwa kukwamisha ajenda ya serikali ya maendeleo na mageuzi. Ruto alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kisii wakati wa shughuli ya kuchangisha fedha kwa ajili ya dayosisi ya kanisa Katoliki la Kisii, akiwa ameandamana na maafisa kadhaa wa serikali, miongoni mwao naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Ruto aliwahakikishia wananchi kwamba serikali yake ilikuwa inafanya kila juhudi kupunguza gharama ya maisha kupitia mageuzi mwafaka ya sera. Hata hivyo aliwashutumu wakosoaji wa kujaribu kuihujumu serikali yake kwa kutojitokeza waziwazi wakiwa na nia ya kupinga mageuzi katika sekta muhimu, hasa sekta ya afya. Hawa wakora ambao wamekuwa wakifaidika sasa wameenda kotini. Ndio unasikia hiyo sheria ine tulipitisha ati wamepeleka kotini. Ati wanataka kutusimamisha ndio waendelee na kuiba. Mimi nataka niwaambie mniangalie macho vizuri. Tafuteni mtu ya kutishana naye. Sio mimi. Kuhusiana na ziara za kigeni, Ruto aliwashauri wakosoaji wake kukoma kuhusisha siasa katika swala hilo, akiongeza kuwa kila ziara ya kigeni aifanyayo ina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa hili. Watu wengi walimekuwa wakizungumza, huyu president ameenda kufanya nini pale? Huyu president ameenda kufanya nini pale? Mimi sitembei kama mtalii. Mimi natembea kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha wa Kenya na nafasi ya ajira na nafasi ya investment katika dunia kote. Na hivi karibuni mtaona mambo ambayo nimepanga. Ruto pia alisema bei za bidhaa za mafuta zimepungua nchini kutokana na bei hizo kushuka kimataifa. Tunaendelea na kujenga nyumba karibu 1045 na tayari tuko na vijana wanafanya kazi 1120 Kenya ambao wanafanya kazi hiyo ya housing. Kwa sababu hawa vijana wakifanya kazi, wataweka pesa kwa mfuko, wataweza kushughulikia mambo ya gharama ya maisha. Nyinyi ni watu ya bidii. Na ndio mimi naomba hii mradi wa rais wa affordable housing. Nyinyi watu ya Bagusii community muichukue mkimbie nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga, si watu ya kubomoa. Wycliffe Okech, Dira ya Magwiji.